Oda tafadhali. Yes. Aha, ngoja ajibu. Sasa ndio nimeuliza swali. Simuache ajibu. Now, Africa, Kenya peke yake imepewa kuchungulia NATO. Kenya peke yake. Na kiongozi mwenye anasikika mpaka dunia inapiga nduru, wanasema huyu kijana huyu amevaa kinyaza, hajavaa suti. That's why Kenya iko inakuja mbele. So hata kama kuna kaubaya kidogo, nataka niwakumbushe kitu moja. Kama mimi ningekuwa nyinyi, na chenye mimi ningefanya ama nafanya, chukua akili ya mheshimiwa Rais William Ruto, chukua akili ya mheshimiwa honorable Raila Amolo Odinga, okay, weka pamoja, yes. Itumie positively. Wacha kuona mtu unamchukia tu, unaona Raila unataka kukufa, unaona Ruto unataka kukufa. Thank you, Mr. Speaker. Honorable members, tuchukue kama ni watoto. Unajua the Baringo issue is something of grave concern. Kama wewe ukai huko ujui shida yenye iko pale, unaanza kucheza ati una dance on the floor, ndege inatoka. Unataka kuniambia ndege ndio imefanya hiyo shida haitatulii? Unataka kuniambia ndege ndio ilikosekana? Nao ndege ikikuja, ndege itaenda kutuliza nini? Mr. Speaker, ni point of information, si swali. Wacha tusizidanganyane ndugu yangu. Na unajua mimi nakupenda, lakini kuna shida moja na kuaga nayo. There is a problem I have with you. Kwa sababu unajaribu kuleta propaganda mahali ambapo haitaingia. Mambo ya polisi kwenda Haiti, hiyo kitu ya kwanza, hiyo it's against the law, na tunajua. Hata kama wanajaribu kusakamvent law, hiyo ni sawa, tunajua. Mambo ya helikopta ikikuja hapa hivi, inaenda kwa jeshi, haiendi kwa polisi. Na polisi kazi yao si kulinda, jeshi kazi yao si kulinda inchi ndani. Wao ni kulinda mipaka ya inchi ya Kenya. So, hata kama mnajaribu kufanya chenye unatuambia, ndege itoki US yenda Baringo kupigana na wakora. Jeshi mandege zinakuja ziende kwa jeshi ya Kenya ambayo itakuwa ni kulinda mipaka ya inchi ya Kenya. So, tafautisha hiyo. Unajua, wakati nimesema ndege zinakuja, ndege zinakuja 16. Na wakati ziko jeshi hapa Kenya kwa kambi, tukitoa tukienda kupigania huko na kuona hao watu, wewe hata utakuwa umejua. Lakini sisi we will make sure tumesecure ile area. Na number 2, tukubaliane na mheshimiwa kindly. Wewe ni kiongozi ambaye ninapenda sana, na unajua sisi ni marafiki somewhere. Manake tunaenda mbali. So hii maneno wacha kwanza nigonge vile iko, ndio kingpin hapa asikie. Manake kuna maneno kingpin atake kusikia. Hata hii mjadala haikuwa na watu wengine, lakini anakuja anaweka ndani. Kwa sababu wafanye nini? But nimekuelimisha kitu moja, chukua akili ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni kiongozi shupavu sana Afrika mzima, dunia mzima. Chukua hii ya William Ruto, weka pamoja. Tengeneza kitu sasa very serious ambayo itakusaidia wewe na Wakenya wengine. Kila mbunge anafaa kufanya namna hiyo kama wewe unataka kwenda mbali. Na hivyo ndivyo mimi nimefanya, and I'm making a great change. Hii mwaka lazima kubadilike. Na hiyo bunge watu wanaingia, tunataka watu wenye wanamsimamo kule kwa bunge, ndio pige siasa ambazo ni za ukweli, siasa za kwenda juu, sio kuchukia tu mtu. Tulisema tunataka viongozi kutoka hapa. Tutachukua viongozi kutoka hapa, tutaenda kule kwa bunge. Liwe ni wale, utasimama kwenu Shisholo, nitasimama Lurambi, atasimama wapi, wote tutapatana huko, agenda itakuwa moja. Hey, hiyo bunge ni moto. Okay, mpigie mbunge makofi tafadhali. Hii maneno yenye anasema ni kweli. Kwa sababu gani? Si mheshimiwa rais, si ulisema utatuletea certificate? Tutatengeneza watu mheshimiwa atoke juu na certificate za ODM, si ndio? Yeah.